ninataka niseme na wewe mtazamaji wangu kwa habari ya neno ambalo linatoka katika kitabu kile cha Luka mstari ule wa 10 sura ya 10 mstari ule wa 25 mpaka 37. Iko habari ambayo ni maarufu sana kuhusu msamaria mwema, lakini viko vitu vikubwa ambavyo Mungu anataka kutufundisha kuhusu tufanye nini ili tuweze kuurithi ufalme wa Mungu. Na kwa sababu neno lina nguvu, ninapenda kwanza nisome neno kama linavyosema, halafu nitakuelezea vitu vichache. Ni kwa dakika chache sana, lakini iko nguvu katika neno ambalo Bwana ametuandalia siku ya leo. Nitasoma Luka 10 mstari ule wa 25 mpaka ule wa 37. Biblia inasema, natazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Kuna kitu cha msingi sana hapo ambapo nataka uende pamoja na mimi kwa swali ambalo ameuliza huyu mwanasheria. Na nataka tu nikwambie mtazamaji wangu, mwanasheria huyu sio mwanasheria kama wanasheria ambao labda tunaojua leo, bali katika sehemu hii ya maandiko inamaanisha ni mwanasheria lakini manake wa Torati, yani mwanasheria wa neno la Mungu, au ni mtu anayejua Torati, anayejua neno la Mungu la kipindi hicho wakati Yesu akiishi. Kwa hiyo anakuja kumjaribu Yesu na anamuuliza, nifanye nini ili niweze kurithi ufalme wa mbingu? Na leo yawezekana wako watu wengi wanauliza hilo swali, na kupitia mahubiri haya utakwenda kujua ufanye nini, maana Yesu alitoa majibu yaliyo wazi wazi na bayana kabisa, na ninaamini ya kwamba yatakwenda kubadilisha maisha yako. Imeandikwa nini katika Torati? Maana anamuuliza huyu ni mtu anayejua sheria. Wasomaje? Mstari wa 27, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Mstari wa 28, baada ya mwanasheria huyu kuwa amemjibu Yesu, Yesu anamwambia nini cha kufanya. Mstari wa 28 anasema, akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Yesu anamaanisha nini? Mwanasheria alikuja kumjaribu Yesu kana kwamba anajua hiyo Torati. Na Yesu akamwambia imeandikwa nini? Yeye akasema kwa habari ya Samaria au majumuisho ya sheria na manabii kuhusu zile amri kuu mbili ya kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Na Yesu akitambua kwamba changamoto ya mwanasheria huyu haikuwa kujua bali ilikuwa kutenda, anamwambia, basi nenda ukatende vivyo hivyo. Kwa lugha nyingine anamwambia, unaijua sheria, ni jambo jema. Unajua nini maandiko yanasema, ni jambo jema, lakini unachokosa ni kwamba hutendei kazi. Kwa hiyo anamuhimiza akafanye sawa sawa na jinsi ambavyo inatakiwa. Najua na wewe mtazamaji wangu unaweza kuwa unalijua neno la Mungu, unakwenda Jumapili au Jumamosi kanisani, unasoma Biblia yako, unavijua vifungu vingi vya kutosha, lakini Yesu anasema na wewe, nenda ukatende kama neno linavyosema, maana hapo ndipo utaishi, manake kwa maana nyingine ndipo utakapo urithi ufalme wa Mungu. Yesu anaendelea, maana mwanasheria baada ya kuona hivyo anataka kujitafutia haki. Anasema katika ule mstari wa 29, naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Na Yesu anamjibu katika ule mstari wa 30. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu, kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari mbili, akampa mwenye nyumba ya wageni, akasema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimia zaidi mimi nitamrudia, nitakaporudi nitalipa. Waonaje wewe kati ya hao watatu?
ni yupi aliyekuwa jirani yake aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Yesu anamuuliza yule mwanasheria, akasema ni huyu aliyemonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Ninarudi tena kwa ajili ya kukueleza sasa mambo ya msingi kutoka katika habari hii tuliyoisoma. Kwa hiyo baada ya mwanasheria kuona ya kwamba amebanwa kwa habari ya kumpenda Mungu wake, kwamba ametakiwa akafanye kama ambavyo Torati au sheria ilivyokuwa inafundisha, akatafuta haki, anauliza jirani yangu ni nani? Yesu hakumjibu moja kwa moja kwamba jirani yako ni yule anayekaa mlango unaofuata au jirani yako ni mfanyakazi mwenzako. Yesu anamtolea mfano na anauelezea vizuri mfano ambao tunaofahamu. Anaeleza kwa habari ya mtu aliyekuwa amedondoka katika wanyang'anyi. Sasa kwa kuangalia kama nilivyosema mwanzo, anapita kuhani. Kuhani ni mtu aliyekuwa anaijua sheria, aliyekuwa anaijua Torati. Na Torati ilifundisha, ukisoma katika kitabu kile cha Kutoka, ilifundisha hata ukikuta mnyama wa adui yako amedondoka, imepasa umuinue. Sasa si zaidi sana kumuinua huyu mtu ambaye alikuwa amedondoka. Kwa hiyo Yesu anamuonyesha kwamba pamoja na kwamba huyu kuhani alijua sheria, lakini alichopungukiwa ni kutotenda ile sheria. Anaongea na mwanasheria huyu akimuonyesha tatizo lako sio kujua, sio ufahamu, tatizo lako ni kutenda. Na Mlawi pia alikuwa ni mtu ambaye anaijua sheria, anaijua Torati, lakini naye akazunguka akapita. Sasa ni kueleza kidogo kwa habari ya Wasamaria. Msamaria alikuwa ni mtu anayedharauliwa sana na Wayahudi na walikuwa ni maadui. Na kwa jinsi historia au story hii ilivyowekwa, huyu aliyedondoka anaonekana kama alikuwa ni Myahudi. Sasa Msamaria huyu anatenda yaliyo mema, anaitenda ile sheria pamoja na kwamba yeye hakuwa mtu wa sheria. Sasa mambo ya msingi ambayo nataka niseme na wewe kwa ajili ya kujibu maswali hayo makuu mawili ambayo mwanasheria huyu alimuuliza Yesu. La kwanza aliuliza, nifanye nini ili niurithi ufalme wa Mungu? Majibu yake yalikuwa mawili, ni kutenda sawa sawa na Mungu anavyosema, kuitendea kazi sheria na Torati au neno la Mungu kwa leo, tunaweza tukasema hivyo. Lakini bado akaendelea akasema, jirani yangu ni nani? Yesu anamjibu kwa huo mfano. Kwa lugha nyingine anachomwambia, jirani yako ni yeyote yule aliye na uhitaji, anayetakiwa wewe umuonee huruma na umtendee matendo ya huruma. Kwa hiyo jirani yako sio lazima awe ni mtu anayekaa mlango unaofuata, au jirani yako sio lazima awe mfanyakazi mwenzako. Jirani yako sio lazima hata awe hapa karibu katika nchi yako, anaweza kuwa mahali popote pale duniani, ili mradi anao uhitaji na wewe unaweza ukanyosha mkono wako na kumshika na kumtendea mema. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, hizo sheria mbili au amri hizo kumbili ambazo Yesu amezifundisha katika neno lake, ya kwanza kumpenda Mungu na kutimiza yale ambayo Mungu anataka. Yesu akasema mahala pengine, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa lugha nyingine, ili kudhihirisha ya kwamba tunampenda Mungu, ni lazima tutende sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Naamini na ninajua ya kwamba kila Mkristo anajua ya kwamba Yesu ni Mwokozi. Yesu alikuja duniani kutufia ili tuweze kuokoka. Lakini inatofautisha sasa wewe ambaye unajua tu kichwani na yule ambaye anachukua hatua ya kutenda na kukubali kutubu dhambi zake na kumkaribisha Yesu katika maisha yake ili aweze kuyatawala. Hiyo ndio inatofautisha. Huyu mwana sheria au mtaalamu wa sheria alijua, lakini alikuwa hatendi. Na leo wako watu wengi sana katika dunia tunaoishi wanaojua nini Biblia inataka, lakini hawajachukua hatua ya kutenda. Ninakutia moyo wewe uweze kuchukua hatua. Wewe ambaye bado hujamjua Yesu Kristo, wewe ambaye bado hujamwamini kwa maana ya kumaanisha, bali unajua ya kwamba yeye ni Mwokozi, kwa sababu unajua hata unapokwenda kanisani katika nyimbo, katika nini unaimba Yesu ni Mwokozi, lakini maisha yako hayajabadilika, hujachukua hiyo hatua, ufungue moyo wako umpokee ili uweze kurithi ufalme wa Mungu, kwa sababu utarithi tu ufalme wa Mungu ikiwa utaweka kile unachokijua katika matendo. Na cha pili, jirani yako ni yule aliye na uhitaji. Fungua moyo wako wewe ambao umekwisha kumjua Yesu, uweze kuwasaidia, uweze kukutana na uhitaji wa watu, si tu walio kanisani, si tu wale unaowajua, bali kila unayekutana naye. Fungua moyo wako, nyosha mkono wako, ukaweze kugusa maisha ya watu. Kumtumikia Mungu ni pale tunapowatumikia watu wake ambao wamewaumba kwa sura na mfano wake.
wewe ninakutia moyo na changamoto siku ya leo, ukumbuke ya kwamba ili uweze kurithi ufalme wa Mungu ni lazima uweke katika matendo neno la Mungu. Haitoshi tu kwenda kanisani, haitoshi tu kuimba katika nyimbo na kusema Yesu ni mwokozi, kuimba tenzi za rohoni unasema Yesu ni mwokozi, haitoshi tu kusema au kusoma Biblia na kujua vifungu mbalimbali, bali ni mpaka tunapotoka kwenye hatua tu ya kujua kichwani na kuanza kutendea kazi. Hebu chukua hatua, mtu wa Mungu, uanze kutendea kazi yale ambayo Mungu amesema. Na pili, uguse maisha ya watu. Gusa maisha ya watu mahali popote walipo. Wahitaji wanaohitaji mkono wako, uwaonee huruma, maana huko ndio kuwa jirani na jirani wa kweli. Mungu wa mbinguni akubariki. Ninakuomba sana wewe ambaye bado hujampa Yesu maisha yako, huu ndio wakati. Usichukue tu hatua ya kusema ninajua Yesu ni mwokozi. Itoke kwenye kusema Yesu ni mwokozi kwa maneno, ingie kwenye kuchukua hatua na uyaishi maisha yaliyo safi ili utakaswe, usamehewe dhambi zako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na kama utahitaji msaada wowote kwa ajili ya maombi, ushauri wa kiroho au kwa mafundisho zaidi, wasiliana nasi kupitia namba zinazopita hapo chini ya screen. Mungu akubariki sana. Ni mimi mtumishi wako mchungaji Ngoma wa Eagles Nest Church, Jesus Cares Ministries. Tuko Tegeta, Azania, hapo ndipo Mungu ametupanda kwa ajili ya kukutumikia wewe. Siku za Ijumaa tupo kwa ajili ya kukufundisha neno la Mungu, maana ukifahamu kweli, kweli ndio itakuweka huru. Usikose kuanzia saa 11 kila Ijumaa na Mungu atakwenda kukubariki. Na siku za Jumatano kuanzia saa 11 jioni tunakutana kwa ajili ya jioni ya mamlaka. Mungu amekuwa akifungua watu na kiwaweka watu huru. Wewe uliye na hitaji lolote kutoka kwa Mungu, hebu usikose kuwa sehemu ya ibada hizo, maana Mungu atakwenda kubadilisha maisha yako. Tunapomuita Mungu, yeye hutenda. Na kila siku za Jumapili tunakuwa na sherehe za Jumapili. Asubuhi kuanzia saa 2 ni kwa ajili ya kukufundisha neno la Mungu ili uweze kusimama, ujitegemee, ujisimamie. Na baada ya hapo tunaendelea na kumsifu na kumwabudu Mungu pamoja na kusikiliza tena neno la Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki. Tunakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi na anahitaji uyatendee kazi yale ambayo ameyasema katika neno lake. Amina.